Mimi ndio Segere Sambala. Nitoa kwenye mifupa ya Wasambaa. Watu ni asili ya mlima wa Vuga. Mnatakiwa kuhama. Taarifa zake tunazo, anataka kuchimba dhahabu. Mimi? Baba yangu Kimweri Mputa Magogo alinifundisha namna ya kuweza kuishi kwa kutumia mikono yangu. Na kutuma kamwambie. Amesema Chief Segere. Yeye ni kama nani? Anaweka sheria na utaratibu kama anamiliki dunia. Hayupo kati yenu atashindwa kukiri kama wazee wetu wamekufa katika umgongo wa ardhi. Ulizaliwa kuwa mzimu wa simu. Wewe ni jasiri. Wanakuja. Moyo mburi ndio kosho. Naombeza mtiambisi. Uzalendo unaleta mamlaka. Uzalendo unaleta ujasiri. Uzalendo unakukumbusha wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini na ili iwe nini. Ushakula. Umekula. Yaani katika masuala yote hayo umeshindwa kutumia wanaume wako ndani ya nyumba kukaa na mwenzako kwa swala kama hili kulimaliza. Yule demu kama demu wengine. Anapiga. Usijaribu kunyanyua tatu yako moja. Kaa mbali na lijambo. Sitaki kuamini. Kufa na kufa. Wanangu mmemsikia mshikaji. Kiutikeli yote mnadaji.
Nimekwambiaje nataka kibanda. Kina usinzimeshi kabisa? Unajua nyinyi mnanivuruga uje mpaka sasa hivi mnanivuruga uje. Bado siku mbili tu afu mambo yote yaishe. Afu swaelewe mpaka sasa hivi unatema picha uje swaelewe ujue. Ambua wazi matatizo yote umesababishwa na wewe. Nitakata makende kende yako nitakata takula na supu. Hapa. Dur sindo nyenye. Mana nakuambia umelianzisha nalimaliza. Raha ya dunia ni watoto. Unamaanisha nini mama? Baba, mimi nani mwanangu sasa. Sasa kusikia kitu chochote. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hichi mama? Kuna nini? Mwanao Lingo anatembea na mama. Kumbe unajua kinachoendelea. Safi. Eh? Usihofu. Hii tsunami lana. I love you forever. Siwezi kukubali mamangu uwepo katika hali kama hiyo. Mapenzi achakui. Umbe. Kinachotokea hapa tufurahie amani yetu. Umepoteza amani yako, furaha yako imepotea. Tatizo ni nini? Yote yalotokea ndugu yangu naomba unisamehe. Sasa. Amna. Chochakwa na yeye anafanana. Mimi nimekwambia wewe maswala yako umeendo kumshirikisha mke wako. Tatizo milioni 3 mimi nitaichimbia wapi ndugu yangu kiazalia? Ukinyona mimi unaona. Ah wewe kanali na rafiki yangu acha njaa bana. Wewe unataka tutajebe gani rafiki yangu? Na hali lazima kutitia, ni soko nda juu inatitia. Nafika tuoni chafya akanambia wewe sikakutajia wewe mke wako, kataja mama yako, kataja mama yake yule mwanamke, kila kitu kamaliza. Sema tawile. Mimi sitaki nikusikilize mpaka sasa hivi. Ingia ndani toka na hela yako. Wala uchila. Muda kuzikuwa sasa hivi usijikute na pagisha wewe. Pagisha tuone. Namvimbia mganga. Usijaribu kijana. Na majini hatari. Nimekosekana la mondi. Tata mizimu. Siko mbona ungea uwele wiki. Leti nataka ni uze nyumba. Unauza nyumba unaenda kukabe. Mini kenda jela mwanangu uwezu kapona. Walusu tunasumela. Wapo? Wapo. Na kama wapo na apakea wapo. Thank you.
Hamid, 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 Jamani anaenda kumkuta nini lakini? Hao ndo tayari kashia hii boko amepigwa jamani. Na kama kaili ameshampiga shakufa huyo tayari. Jamani na vijana au ndo kanunua mimi. Hamidu. Hamidu huyo. Hamidu. Hamidu amekufa. Hamidu huyo. Thank you.
Mama, unalia nini mamangu? Kwa hiyo mama, unaamini kabisa kama mwanao nimekufa mama? Unasijafa mama? Ona bado niko hai mama. Nakoka mama. Mama. Mama, mwanao bado niko hai bibi mama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika Uislamu na wale ambao hawapo katika Uislamu. Niko naomba vijana wawili watatu waende ndani kwa ajili ya kutoa mwili marehemu kuelekea mararoni. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mustafa Muhammadin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam.
hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakika huu ni msiba wa kwetu, huu ni msiba wa ndugu yetu. Hatupaswi kubeza msiba huu, hatupaswi kufanyia kebe hii msiba huu, kama kwamba Allah alivyosema katika suratul Mulk, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hakika sisi tuliumba mauti kabla ya uhai. Mimi hapa niko chini ya miguu yako. Basi hatuna budi kujifunza. Mimi sijafa ajabu. Msiba ndugu yetu huyu. Vile vile Mwenyezi Mungu aliendelea kusema katika suratul Bakara kama alivyosema, kila nafsi itaonja uchungu wa umauti. Kullu nafsin dha'ikatul mauti. Kwa hiyo hatuna budi kujifunza kutokana na msiba huu. Mwenyezi Mungu ametuletea mwezi wetu wa kheri, mwezi wa Ramadhani, mwezi unakuja, tujiandaeni na kufunga, na mwezi wetu una makumi matatu kama tunavyojua. Samahani kidogo, wamenitumia message watu wachimbaji kule kwamba kaburi iko tayari. Mwezi wetu una makumi matatu kama tunavyojua. Kuna kumi la rehma, kumi la maghfira na kumi la toba. Hatuna budi kutimiza lengo hili. Bwana mtoka Maka nini? Mtoka Maka mwanangu. Hivi nyo wanangu wamfahamu chochote kilichomkuta Amidu? Au wamfahamu kama Amidu amefariki? Mbona mnayumba wangu? Wewe, wewe mwanangu sio ndio kumuita Amidu mwanao. Wewe sio mbona kumuita Amidu mwanao wewe? Wewe sio ndio kusema Amidu ni pacha. Afu leo mnakaa mnacheka tu yani. Mnayumba hizo baiza kipuzi. Mtaganya mnacheka wakati mwanao amefariki wazee. Basi poa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu taratibu za mazishi? Hakuna cha taratibu ya mazishi. Cha msingi sisi tujue tunalipa fadhila vipi kwa mshikaji wetu. Twendeni tukachimbe hata kaburi kwa sababu ya mshikaji wetu. Habla zake. Hakuna cha kingine. Saidi, Black. Mimi ndugu yenu bado sijafa. Kwa nini mkanizike mtu ambaye bado anaweza kuishi? Msiende kunizika ndugu zangu. Sasa mekaa kisembeze, mekaa kisembeze. Sinizike ndugu yangu. Lazima mzazi wake atoe kwa mazishi ukora ukizake. Sasa ndugu yangu unanizika na leo utakwenda kunizika ndugu yangu. Mimi niko mzima tu ndugu zangu. Atulaji sio wote kulipa mazishi kama sio kwenda kumzika mwanetu. Sinizike jamani, mimi ndugu zangu sijafa, mimi bado niko hai. Jamani sinizike jamani. Wewe unanifanya hivi jamani. Unachoa nini? Sitwende tukazike sasa na kama tunafanya nini sasa? Abla zaki! Abla zaki! Abla zaki! Saidi! Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nadhani tumeshamaliza dua yetu ya mwisho ya kumswalia ndugu yetu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila nikumwombea dua ndugu yetu, kijana yetu, mtu wetu, ili ende akapumzike katika mahali salama, kwani mwanadamu anapoondoka katika mgongo wa ardhi, anapoingia katika tumbo la ardhi, hakika kuna mazila mazito sana
anayokutana nayo. Atakutana na adhabu tatu za kabri. Atakutana na malaika walio mashuhuri, shababi walokuwa hawajai kumwasi Mwenyezi Mungu wala kutetereka, ambaye ni munkari na nakiri, au watakaomuuliza maswali mwanadamu atakapoingia katika kabri. Tumwombeni ndugu yetu ili aweze kwenda kujibu maswali hayo. Nitampisha ndugu wa marehemu ili kutoa nasaha zake kwa majirani zake na kwa Waislamu wenzetu. Inshallah mjomba aliyatafadhali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Watu wa Islam na wale ambao hapa ndani katika Islam. Nimesimama hapa kwa mambo makubwa mawili tu. Jambo kuu la kwanza, naomba watani zangu wale wa kabila letu najua kabisa mnahamu sana kupata chakula chochote kile kabla kuna kuzika, na nawaahidi kwamba tutaenda kuzika mpaka mpate chenu kikamilike. Najua ndio mimi na desturi za Afrika bwana, hicho kitu lazima, ila nawaahidi kwamba leo bahati nzuri nimecheza pilipili ni moja na sukari kilo mbili zote tutaanza kumaliza. Lakini jambo la pili ni kwamba niko hapa kwa ajili ya wale ambao wanamdai marehemu au wanaolewa na marehemu. Basi mara baada ya kusitini yetu, basi inshallah utakuja mje kuniona mimi wale wana mdai na wasikia. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Basi inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmani ar-Rahim maliki yawmid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Mjomba, usiniache peke yangu kwenye nyumba ya Hiraki mjomba. Mjomba, kunipeleka kwenye nyumba ya mateso mjomba. Black, hata wewe ndugu yangu unaenda kuniacha kwenye nyumba ya madhira. Usiniache ndugu zangu, usiniache peke yangu. Yeah.
Adam. Ya Hamid bin Hawa. Man rabbuka? Wa man nabiyuka? Wa ma imamuka? Wa ma qiblatuka? Wa ma ikhwanuka? Haya ni makazi yako ya milele kwa sasa. Umeshaishi katika ardhi na ardhi. Kutoka katika ardhi na ardhi. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nona tiaga sabu ndio fry pa kesi ujue. Nakwambia kabisa wewe unanipa kesi ujue. Chai mkubwa. Afu ndio umefanya tadi yangu kadacho ujue kwa sababu yako ujue. Nakwambia kabisa wewe mimi na hesabu na wewe ujue. Mimi ndio chana na ubongo wenyewe ujue. Wale kitu gani mnafiki mkubwa. Wale unakaa unasaidia una mtoto na mtoto wewe una mtoto kama mimi. Mbona mama yangu una tetikeli? Mama unakuwa mchai, mama unakuwa mwanga. Vita vishi ndani. Kila siku vituko tu. Wewe mama gani bwana? Sitemi vitu, sitemi habari hizo ujue. Afu wewe unaisha zongo wewe nimepagawa ujue. Sielewi hata kidogo ujue nimekuwa kwa kabisa. Wewe vipi? Sasa sikiza nikwambie. Wongo kitu gani ambacho unaona cha kwako? Kitu gani unaona cha kwako? Vito. Eh? Unataka kusema sasa mimi napiga moto mjengo wenyewe, afu kila mmoja achike 50 zake. Na kuanzia leo mimi sio mwanao na wewe sio mama wangu, sihesabu kabisa kama una mtoto kama mimi. Uja mkuchano uja mkwako stak siyaka uliyoona mtoto kama mimi wewe. Bora kwa mgumu wa kuolewa. Asano nakwambia kabisa. Mimi nibanda na choma moto. Na wewe utatafuta pa kwenda. Wewe sio mwanao mimi. Na wewe sio mama yangu. Ustahili kunifanya hivi. Hapo utoke hapa. Toka sema utoke hapa. Utoke hapa sana kisalisa mchawi mkubwa. Wanga wewe. Toke, sita kulipa kesi yako. Mjumbe ni mama yako, sita kulipa kesi yako. Mjumbe ni mama yako, sita kulipa kesi yako. Toke ya. Chawi mkubwa, nakwambia vipi hapo utoke sana jilisalisa kukaya. Tukimkuta kule kama kwa atakuchoma nyumba atuchome na sisi wenzako tuchome.
hawezi kunieleza kesho ndio. Kwa nini? Kwa hiyo makosa ya wewe ni yale kumtoa duniani na kujua dunia iko vipi. Bas inshallah Mwenyezi Mungu atakupa. Twende ndio. Kama na kwa mimi na kwa ndio. Kama basi leo basi na ametua amen. Naomba utoe dini ya usiku. Mwezi kufanya solution pia hicho. Kama Amidu, mwana haramu mkubwa, wewe mtu gani kile siku mbako ana raha? Wewe ni nani? Wewe si kinyakarakata tu. Wewe si kagosi tu. Unakaa huko ndani ya huko. Alipokuwa mkorofi nani angekisha toka. Mwana haramu. Hivi kwa nini kila siku unamnyanyasa mama? Unamuona kama kinyakarakata mimi? Wewe kama nani? Kwa hiyo utakunyambia kwamba wewe toka umekaa tumboni umndana tumbo lake ni miezi 9 kakutunza kakulea mpaka umefikia kwa rubani wangu. Unaona uhakika kanizaa mimi wewe? Umejizaa mwenyewe. Kwa hiyo ulikuwa nani? Nesi au mkunga? Hivi kwa nini unamnyanyasa kwanza? Maana anachoma nyumba moto. Hivi unajua thamani ya nyumba? Unajua babako na mamako wamechuma nini? Wameuza kitu gani mpaka wajenge nyumba? Sikiliza nikwambie. Huyo mjengo huyo wa Maremo Mdinge usio bwana. Hapa yenyewe mimi ndo mmiliki, huyo kaolewa tu. Na anaweza akaondoka kwao vile vile. Haondoki tutotoka wewe. Hafu namwambia mama, mimi niko tayari kukulipa. Hapa mwanangu tumeshakuja. Alafu mtu anakuja anasema uso solo tumempa mbuzi. Mbuzi hajanenepa. Nimekuletea mijani kibwawe mwanangu tu ashavu. Eh? Sio kwa hivi bwana wewe. Ah. Yeye akakuja hivi kwa sababu anataka kuzaa unapiga tonge. Na nyama yake unapiga tonge kweli. Ah. Thank you.
Haiwezekani mwanangu, imetosha. Haiwezekani kila siku uletewe kesi wewe tu. Hakuna kijana yote katika kijiji hiki, ni wewe peke yako. Ni mkubwa, ni mtu wenye matunda, lazima nipigwe mawe. Kwa mimi siogopi kelele zao sana, kelele za chura tu. Basi mzui tembo kunywa maji, mshamba tu yule. Wewe vipi, ni mkubwa na mwanda pia. Watu kama hali, yala na bahati kakimbia yule nijemlaza hapo hapo. Watu kama hali, sona kukumia watu. Hata kama nikugomboe, watu kama hali, kesi zao chana na wambia waendo nitafuta mwenyewe. Mazoea hujenga tabia, na tabia hujenga ugonjwa sugu. Tambua daraja ukilibomoa ujue kuogelea baba. Ah, mbona unaleta kizaza wewe? Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu. Ninusuru katika hili ya Rabbi. Muondoshee mtoto huyu Mwenyezi Mungu. Oh, ya Allah, ya Karim. Ya Rahmani, ya Rahim. Oh, baba wewe. Ninasema nataka mbuzi wangu. Oh, me wangu kama uko ndani sikia sauti. Me wangu. Oi, nataka mbuzi wangu kwenye kiti. Oi. Oi. Nataka mbuzi wangu mwenye kiti. Mbuzi hapa kama kwa nani? Mwenye kiti, nataka mbuzi wangu bibi. Oi wewe. Oh, sawa. Sawa. Mwenyekiti, mbuzi wangu kachukua Hamidu. Wameonekana wakivuta hivi. Hamidu na mwezi wamechukua mbuzi wangu. Sosoro. Ndio. Unaushahidi gani kama mtu kamchukua yule mbuzi? Ah, mwenyekiti, Shamira amewaona. Wale mbuzi ni wa yatima. Nimepewa tu nimlishe. Wanamsubiri wakampikia ubwabwa huko. Wai. Kama kweli unaohakika kwa Hamidu ni kweli. Kesho tutashaka. Ndio. Nitamwita Hamidu. Ndio. Na wewe. Ndio. Hauna uhakika. Mwenyekiti, Hamidu ananishika mimi panga. Nimeenda kwa Hamidu ananitolea mimi panga. Ina maana Hamidu anijui sosoro mimi. Mimi mwenyekiti nimepigana vita vya Idi Amini. Mimi ukisikia zile sherehe za mashujaa, mimi ndo shujaa mwenyewe ujue. Sawa bwana sosoro ndugu yangu.
Nachokuomba ndugu yangu, wewe leo nenda nyumbani. Kesho mimi nitawaita wote. Na hao walionekana kama mbuzi kwa amemchukua, basi utampata. Jamani mbuzi wangu mimi nataka mwenyekiti huko mbuzi. Jamani mbuzi wangu mimi baba. Mbuzi waiti bali wewe mwenyekiti, bali mimi jamani. Mimi nakwenda. Sawa. Mimi nakwenda mbuzi. Wewe! Amini nataka mbuzi wangu. Amini mimi nataka mbuzi wangu. Nasema amini mimi nataka mbuzi wangu. Mwenyekiti, unanijua sasa mimi. Unanijua sasa mimi nataka mbuzi wangu. Mimi nafanya kitu. Huyu namzika siku mbili huyu. Wewe usimpige mabichi kwa wale jamaa moja. Amitu, nakususu, mimi nataka mbuzi. Mbuzi wa itima, mbuzi alikuwa kibwa hiki. Mimi nataka mbuzi wangu, mimi. Wasoto, nyewe umekuja, kwenye kushitaki sawa. Mimi nimechika kwa ajili ya kujua, ufanya nini ili upate mbuzi wangu. Nataka mbuzi, amitu. Mama, nimekuja kwenye kikao. Amitu, wamechukua mbuzi wa sasa. Kwa hiyo, nimekuja kuzungumza, bali tujue, mbuzi utapataje. Sawa, mama. Wa sema nini uje cha meno uje hoja mwangu na nitamaliza ajabu. Mimi nitakupiga kichwa. Itabaki historia. Mimi nitakupiga kichwa. Kupiga kichwa mitu. Amini mwanangu. Usizalishe mbele ya wakubwa. Mbona hivyo? Waheshimu wakubwa. Labda nikwambie kitu mimi. Kesi ya mbuzi ni kesi kubwa sana. Umeelewa? Na kama kweli umechukua mbuzi kwa sababu basi tunakuomba tuleke ufiche. Sema nini uje cha meno uje mwenyewe naona mnachanganya habari. Au sasa bwana wewe aseme sasa alochukua mbuzi aloniona nani alochukua mbuzi bwana atapigwa hizo wewe. Mimi nasema kweli. Kwa kamani tucheze kama kamani. Unaona mimi nakipa mbuzi sosoro. Sema ukweli Shamila. Ah Shamila, ni kwa umeona amejo mika mbuzi bwana sosoro. Tulia. Unapenda nini? Ha? Una mdomo sana. Naweza kufuatilia kesi za watu, sio? Bia ujue, marocha ujue. Nisi visoswadu kwa hapa mtaani afu nileta baiza kidwanzi. Emtulia. Nakumbia kabisa sisi tunaga vifua vya mapenzi. Nitakuja nikutawanishe ubongo wako ujue. Wewe mbona unaongea sana? Fuatilia sana maisha ya watu, sio? Nakuuliza fuatilia sana maisha ya watu. Sikia. Nitakuja nikutawanya kitu chako. Sasa sikiliza. Tunaenda kwa mwenyekiti pale au sio? Sasa ole wako uzungumze. Mara mwisho kupigwa mtungo na watu wangapi? Lakini na mimi ndio tabia nzuri yule mbuzi wa itima. Sasa sikiliza, wewe si ndio unaongea? Kama unavokata hapa. Ndio tunaenda kwa mwenyekiti leo. Si ndio tunaenda? Asa ole wako. Fike pale kwa sababu waone wale watu. Ndio uongee sana. Wazee utakuja mnyamishe ujue hapa. Nakwambia kabisa. Nitakupasua. Nitakumenya. Sasa ole wako. Mila sema muda unakwenda nataka niache historia hapa nimwage damu mimi. Sosoro sitaki kunigombanisha na mamake Amidu. Unajua namheshimu sana huyu. Na hapa mtaani watoto wanionaje? Mimi sijakutana naye huyu mwenyekiti. Mwenyekiti. Shamila kala ongo. Shamila sema ukweli utaniambia wewe. Shamila unakupa chapina muogope Mungu wewe. Unaniambia huyu na mwenzio amechukua mbuzi wangu anaondoka naye. Wewe mbona je utakunipa mimi kesi uje niende jela ujue. Wewe hakuna kesi nzito kama kesi ya mifugo ujue bali anakuambia kabisa ujue. Unaletea mipigo za ajabu kichangu ujue. Utakuja kumwagana ujue tulazane hapa hapa ujue. Wewe unaongea sana mboyo hapo mafika yako. Wewe toa pale. Mnyonge tu mbele yangu nakwambia kabisa mshamba. Talazana sasa hivi. Wewe unasema unaongea sana hapo unaweza. Mimi mwanangu. Tunapitia open door. Jamani mbuzi wangu mimi Amidu, mimi Amidu mbuzi wangu, mbuzi wangu, mbuzi wa itima Amidu. Amidu mbuzi wako, Amidu mbuzi wako, mbuzi kufahamu shekhe. Mimi shekhe nimekuja hapa bwana Amidu mikaiba mbuzi wangu, sawa. Mimi ninapokuambia nimetoka kwa mjumbe kulikuwa na kesi, sawa. Kaja Amidu, kaja mama yake, alikuwa na mwenyekiti na Shamila. Shamila kanikana mimi kama Yuda mara tatu kwa mwenyekiti. Amidu kachukua mbuzi, nimekuja kwako. Nataka tupige lubadili nimuoneshe Amidu kama mimi najua kitu, mimi shuche Amidu. Habadi ndio kaiba mbuzi afu mbuzi wa itima. Mali huko msikimali kwenye halal badi unataka usome halal badi kwanza huyo Hamid umemuona wakati anamchukua mbuzi Shamila ameniambia amemuona tena Shamila akamuona kwa macho yake lakini Shamila anashangaa akamkana akanikana mimi kama Yuda inaonekana kabisa Shamila na mwenyekiti amechukua hela kutoka mama Hamid amewapa pesa yule Shamila akamuona shekhe lakini wewe hukumuona nimeambiwa mimi na anatakiwa
anapoonekana mtu anafanya tendo aonekane na watu watatu, wanaume marijali, wanaume walokuwa wako shababi wa kweli wawe watatu. Lakini weka kwambia Shamila mshimwana pigal badili bwana, nataka nimuoneshe Medu kama wizi ule sio mzuri, afu kuswaiti mayule mimi sibi wage ovyo. Sheikh, unafanya halal badri, kwa nini usimwache Mwenyezi Mungu? Inna Allah maswabirina, hakika kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unataka ufanye halal badri, umfanyie mtu huo ni mbaya, unaenda kujitakasa kumtakasa yeye, unachukua dhambi kutoka kwake kuja kwako. Kwa nini usisamehe? Fanya kuwa umesamehe. Nikupe kisa kimoja. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake akiwa msikitini Shura. Yaani Shura kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni kikao. Unanifahamu eh? Alikaa Shura, akaambia masahaba, atakayepita mlango ule hakika huyo ni mtu wa peponi, Allah atakuwa amembashiria pepo. Akapita kijana dhaifu, kijana maskini, hana chochote, akaingia kijana anachurudhika maji kwenye ndevu zake. Saidna Umar akamuuliza Mtume, yule ndo amebashiriwa pepo na Mwenyezi Mungu? Akaambia naam, si ndo ameingia mlango ule na ametokea mlango ule, hakika yeye ndo alobashiriwa pepo na Allah. Basi Saidna Umar akaomba ugeni kwa yule bwana, akakubaliwa kuwa mgeni wa yule bwana. Akaenda kukaa ugeni siku tatu, lakini baada ya kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, yule kijana sikumuona anafanya ibada, isipokuwa ibada yake kuu akilala usiku, kabla ya kulala ananyanyua mikono kwa Allah, anaomba dua, kisha anasema, ee Mwenyezi Mungu, nijalie uwezo niwalipe wanaonidai, na nijalie subira niwasamehe wote walionikosea, na mimi uwajalie wanisamehe. Nilikuwa nasema kwanza, ustaz, kwanza sasa maneno unaniambia yananiingia kwenye moyo kabisa, yani naona kabisa kwenye moyo yanapenya kabisa. Mimi bwana nimekusikia, mimi nasema kitu kwanza sasa hivi, Hamidi kama amenibia mbuzi, basi Mungu atakulipa. Na wewe mwenyekiti pamoja na Shamila, kama mmekula hela mama Hamidi, Mungu atawalipa. Ustaz, mimi nasamehe kwa ajili yako, na mwachie Mungu ataonesha uwezo wake. Ninashukuru kwa hiyo. Hamna tatizo, Mungu akubariki na wewe. Inshallah khair. Karibu tena. Tukaribishwe. Unajua na daraja gani huyo? Afu ila ajabu, sikiliza ujue. Au sio bwana? Wewe sio kwa sababu umezijua alfabeti zako hizo ukajifanya wewe kama elimu sio uishi mkubwa. Au sio bwana? Wewe ni mkubwa kama mchawi tunakuona. Wewe ni mkubwa kama mchezi tu mkubwa wewe. Amini. Wewe ni mzee wako lakini.
Unazungumza kama unazungumza na mtoto wako. Amin. Kuna kijana alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na mali nyingi. Anauliza mali hizi nimpe nani? Mtume anamwambia umuka, mama yako. Thumma man kisha nani? Umuka, mama yako. Thumma man kisha nani? Mama yako. Mara tatu. Unajua daraja gani mama yako anayo Hamid? Leo nazungumza kama nazungumza na mtu wako. Nisikilize la jambo usio bana. Wewe unazungumza masuala daraja sio nini kwa kama madaraja usio bana huu daraja usio bana siki kwa watu wanapata tabu kuna kwa cement kuna matofali kama kwa watu wachoi kama hawa. Huyu mwanga tu kama kweli anaambiwa.
mambo. Msaidie mtoto wangu aweze kusimama katika mstari ulionyooka. Ikiwa wewe kama jirani yangu inakupasa pia kumwombea mtoto wangu, kwa sababu mtoto wangu mimi ni wa kwako. Mwanangu Zubeda, wewe ni binti mrembo, jitahidi kujistiri. Binti kama wewe unahitajika ujistiri, hata kama kuna binti mwenzako na yeye pia unaweza ukamshauri kujistiri. Kujistiri ni vyema sana kwa mabinti. Sawa mwanangu. Mama Amidu, kerevisha mwanao Amidu awe na tabia nzuri. Mimi Zubeda ni mwanangu, natakerevisha mimi mwenyewe. Sawa? Mama, mimi kwa ntua kisimani bondeni. Nimefika pale bondeni, pale kati ndo nikakutana na Amidu. Bahati nzuri mama, kama vile Mwenyezi Mungu amenisaidia nguvu. Nikamsukuma nikapata chansi ya kuondoka, ndio nimekimbia. Unasikia? Ndio unasikia? Na nilikuwa nafikiri yuko ndani. Na kwambia, mimi nikwambia tu kwa moja kwa moja. Na angemkuta leo. Ungenijua mimi ni nani. Na asifundishwe na mama yake, ufundishwe na mpate hii. Natakuonyesha. Twende. Wacha naende, lakini mwambie, mwambie mimi. Mwambie na nikikutana naye. Mwanangu mimi, Mwenyezi Mungu, mja wa rehema, jalie mtoto wangu, wezeshe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, wewe pekee ndo mwenye kubadilisha, mbadilishe tabia zake, muongoze katika misimamo yako Mwenyezi Mungu. Nistiri mnyo wako ya Allah. Ya Nabi Subhanahu wa ta'ala. Amma yatasaalun ani naba'il 'azim alladhi كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض محادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا
رماشه وجعلنا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتحتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا لطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساكا جزاء وفاقا إنه كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا صدق الله العظيم. نعم سورة هي alishushiwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambacho makafiri walikuwa wamezonga sana kutaka kujua swala zima la kiyama. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Naam, baada ya makafiri wa Maka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo, sikuelewi ni mambo gani Medu, wana wesi muislamu? Kwa hiyo, usidini. Ichi kikao, hata wewe kina kuhusu. Hii ni majlisu khairati. Kikao chwa wema ichi. Mwana wafikiri mineza ni kakaba kwa sikiza kuhusu yenu. Ha? Afu. Kwa jabu wesi mdogo wewe kabisa kichi yangu. Ha? Mwana ya saifu shakwa na kutuwa mba. Chayos. Sema angalia kichangu, mimi nakupanga huyo. Kwa kwenda unapotea huyo. Nakwambia kabisa huyo uchao unaochukua sasa hivi unachibora kujimepanga huyo, nakwambia kabisa. Kwenye mmekaa hapa sio mnaona tumesoko kamati nini kwa nyewe huyo kabisa. Hiki kisiki cha mpingo. Kama kashindwa huyo yani wewe ndio uweze hata kidogo. Yani wewe uweze afu mtoto mdogo tunakwambia kabisa. Sio mmekaa hapa na mimi nakupanga baba mtoto. Anatoa mtihani kwa mja wake bila kuchagua mtihani gani nimpe mja wangu. Huu ni mtihani. Unatakiwa kukaa na kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili amuongoe.
Lakini mama Hamidu, Hamidu wewe ulimkosea kipindi kile alipokuwa mdogo. Wakati sisi tunaenda chuoni, Hamidu yeye alikuwa anaenda kupiga ndege. Kana tafakari sisi sote. Bora gone leo kana kuna sana. Asome kwanza kwa sababu nilijua akichanganya mambo mawili wenda akafeli masomo yake. Ukizingatia ndo mwanangu pekee ndio tumaini langu na ndio nguzo yangu ya kesho. Kwa hiyo nilimsimamia sana kabisa. Wengi wanaimani kwamba mtoto kusoma juu akasoma na shule anaweza akakosa kuoa. So kweli unaweza ukasoma juu ukasoma na shule na kote ukafanikiwa, na unaweza ukasoma juu na ukasoma shule ukakosa juu, wakati juu ujaenda ukakosa na shule ulipoenda pia ukakosa. Sisi tumeenda juu, tumeenda na shule, tumepata kidogo, tumepata kidogo. Lakini Hamidu hajapata shule wala hajapata chuo. Kwa hiyo Hamidu mzee bado akiwa mdogo, ya msingi ni kukaa kuomba dua ili Mwenyezi Mungu amuongoe amnyoshie maisha yake. Allah atambariki. Mwenyezi Mungu anasema duoni astajibi lakum, niombeni nami nitakupeni. Usikate tamaa, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakujalia, ataongoka. Hakika nimemkosea sana. Nafasi bado nayo. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Fajr, ya ayyatu nafsu mutmainna irji'a ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe mja uliotegemea kwangu, uliotumainia kwangu, urudi kwangu, fanya ibada, Mola wako atakusamehe na Mola wako atakutia peponi, kwani Mola ni mweke wa kusamehe. Kae kwangu kwa sasa. Eh, mara tangia mwanzo na kujira kila mtu panga wewe uelewe kwa nani. Amini. Hichi ninachokifanya mimi ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe Rajabu au sio bwana, hizo alphabet zako utasoma kwa mwalimu wako Mbarami baba, sio jikuta ushamaliza, yani kiasi kwamba wewe unaweza kuelimisha dunia nzima wakakuelewa wewe wakakusikiliza. Wewe umekuwa nani? Mtume umekuwa nani wewe? Mimi sio kwamba nimesoma, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia balughuni law kana ayata, nifikishieni hata kama umehifadhi aya moja. Hichi nilichokihifadhi ndio tunachokifikisha kwako. Amini, huu ni ujana, ujana sawa na maji ya moto. Unachokifanya unamkosea Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bado msamaha wako uko huru, atakusamehe. Afuje, sikiliza nikwambie, ujue Rajabu sio bwana, mimi ujue kuzako nishapata na kupanga kabisa. Sio bi mkubwa ukimwona sio mara na ndo wajua wamemsaidia, mara kuno wamemsaidia, depo zako ashazipata ona tembea na bi mkubwa. Amini mie. Sio amini, sio namtaka bi mkubwa yule unatembea naye, sio bi mkubwa angalia huyo. Madharau mimi usiniletee ujue. Hichi ninachokufanya mimi sikieni kabisa. Hii ninayofanya mimi ni kama msaada tu. Sababu ndo Rajabu wewe. Ndio ndakuja kukata masikio yako afu unaona mimi mbaya na kwambia kabisa. Afu hivi ninapokuwa naongea kwa maneno huyo yeye anakuambia nichukue ile baridi kozi. Eh? Kila mmoja na msalaba wake. Mimi nitabeba msalaba wangu, wewe utabeba msalaba wako. Wewe mzee Hamidu zinakuhadaa. Wewe unanipa wewe hizo pumzi zitu. Eh? Fanya umrudie Mola wako. Mangapi umefanya Hamidu, eh?
fanya umrudi Mola wako. Mwenyezi Mungu bado ana nafasi na wewe, bado pumzi yako iko, bado kijana. Afu mimi nachokiongea na sio unielewe, hiyo kazi yako sasa hivi ndio imekizina kwa kama ile ya udongo na kwa hiyo kazi yako. Sasa hivi hapo ngoi kuanzia leo na kuchana kuanzia leo. Ama hata muone kama punda na mzigo hivi yani sitaki umsaidie eh? Au sio bwana? Hapa sitaki ukanyage. Sitaki ukanyage mwanzo leo kesho leo. Umeelewa? Na kuja siku nikukanyage ujue. Afu unaona mimi mbaya. Siku ndio huyo kata masikio yako ujue. Afu hata unichukie na kwambia kabisa. Mimi naamini sitaacha kukulingania. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema walinganieni ila ili muwe bora basi lazima mkumbushane. Fadhakiru kumbushane inna fahan fa inna dhikra hakika ya ukumbusho fatafahu muminina utafaa wale walioamini. Ukiamini na ukinisikiliza basi Allah yuko pamoja nawe. Ukiona mimi sina maana basi haya hiyo ni hasara habibi. Unao kifo chako kwa mkononi kwangu eh? Wewe unachoongea mimi unielewe kichango wewe. Eh? Anaweza kumwambia mimi au wewe kama nakupiga shoka moja tu wewe. Huyo Mungu kaja japo mimi nakupiga shoka moja unalala sasa hivi hapa. Sasa hivi unalala. Nikupiga shoka unaweza kubaki wewe. Wewe nani? Nakupiga shoka moja la kichwa. Nakuwa hapa hapa. Sasa wewe. Sawa bwana. Jichenge tu. Wewe jichenge. Usinipende kama hizo. Sawa. Bali wewe jichenge. Bora hapa na sasa wakati tunamshimisha tena tunamshimisha. Shukrani. Wewe nenda tu. Wewe vipi wewe? Bora kanzu ni kusimama. Wewe mwenyewe kwenye madufu ndio kwanza hapo ndio hapo. Ah, kama mtu anafanya ya mshoje ndio hapo kuna msikia au anakoa. Sikiliza hiyo hapo. Chao. Yo, naomba mimi. Mimi nimesikia kwa kina. Ajione kwa mabovu. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nitoke sasa hivi maskani hapo. Yaani simu mniwai. Ya yangu nitoke. Nije kule maskani nikwambie mwanangu nitoe hata. Yaani hata jelo mzee kwa sababu niko mani ya loni vibaya. Ya kiasi. Nina mchongo. Mchongo au sio? Ndio point mzee. Kati ya problemi. Nikaa tu afikirie ushuhuda hiyo sasa. Ya kufaya hapa sipika ni mani kaya. Wewe. Siapo kwa sababu msikitisha kwa hiyo hapo. Sasa. Asa. Msikitini mzee. Amidu bora tukafanye simu yoyote sio msikitini mzee. Msikitini mwanangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema. Mpaka leo umekaa hapa mnazungumzia pale msikiti. Hakika Mwenyezi Mungu anaita rehema zake kwenu. Inshallah, inshallah, inshallah. Wewe ni kijana ambao umeelewa utumizi kwa sana dini aso na dazo wako lakini sio rafiki yako mimi mpango anamtukana mamake anamtukana kila mtu anaheshima naye Amidu ni mtu safi kabisa anamtisha kwa kupiga papanga sasa sijajua kama yeye ni mtu wa Mwenyezi Mungu au mtu wa shetani wallahi ametaliwa sana shetani. Sasa na wewe ukifuata huyo utakapoteza. Lakini najua kabisa nimesikia unataja mambo msikiti hapa. Na hisi kabisa kwamba unampea katika njia iliyonyoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashaba sha. Sasa mwezi huo unakuja mfungi nyoto kabisa. Sha. Mwezi huo utapisha tena. Ila hapo imefuata. Na dhana na kufahamu but sina mazela kwa sababu mwanangu anasikia nini mumzee kasikia mzee sema fresh wewe nikamwambia na sorry sikiliza kwa nini nikamwambia hata kucheka kam leo nimemwita mjomba wangu Hamidu kwa masaa matatu. Swala kwanza Muhammad. Swala la kusada heshima kama sio mtu wa Islam, kama mtu kafiri. Kama mtoto ambaye hajazaliwa. Kama amezaliwa na mnyama.
anamtukana sana mama yake, anatukana marafiki zake, yani ana heshima wala hana adabu yote. Lakini mwisho wa siku nasikia anachukulia watu kule kisimana kwa watu, kamchukulia mama yake mzazi. Lakini hata hiyo haitoshi, yuzi yuzi mheshimiwa kuna mpunga sisi ameiba ngozi wa kiti wa sosoro tena mbaya zaidi, nasikia anahusika mpaka kwa baka kupaka binadamu wenzie na kupaka mpaka wanyama sosoro. Swala la pili ni swala la kutumikia Mwenyezi Mungu kana wadara kutoka ni mtu wa Kiislamu. Kwa nini sawa sawa kabisa na kumwambia hivi Amidi, kwa nini usibadilike mwanangu? Badilika basi, unajua wewe kwamba ndo mtoto wa kiume, wewe ndo mtoto unayetegemewa. Badilika basi, mpe mama yako hata furaha sasa hivi. Yaani kila siku mama yako mtu wa huzuni, wewe kila siku mtu wa kuzungumza midomoni. Kwa nini sasa? Swala tatu, mke wangu, naomba nimwambie baba hilo, mimi niko tayari niwe hapa nikalagaze na vyovyote utakavyotaka. Leo ndio siku ya kwanza, kwa mara ya kwanza nataka Hamidu twende tukasali naye swala ya Juma na nikamuone kuna anasujudia Mwenyezi Mungu wake au msujudie. Kalete kazi mke wangu. Utachukua udhu msikitini. Lete kazi mke wangu. Leo niko tayari nivue shehe wangu, nivue kila kitu. Yaani mbinge mbinge zianze hapa, wewe au mimi. Utoke wewe roho, utoke mimi. Lakini leo mimi na wewe hadi msikitini. Na niko tayari mjomba wangu. Yaani uzikwe mara mbili. Ukinishinda mimi nachukua panga na ukata mguu nenda kuzikwa, halafu siko kufa wewe unaenda kuzikwa mara mbili. Watu. Au sio bwana? Asante kwa sifa kwa mke wako bwana. Yaani mimi nitafuta sifa kwa mke wangu mimi. Mke wangu. Mke wangu sikiliza basi. Anasema kwamba mimi haya yote natafuta sifa kwako. Salamu alaykum. Karibu.
speaker na amplifier. Basi bwana kaita hapa. Kwamba wewe tu ni wa msikiti. Usiku wa leo. Mimi mwenyezi Mungu. Mimi na siku tatu. Lakini wanahisi kwamba leo tutakuwa nyumba yako. Sasa mke wangu mimi nasema hivi. Juzi wakati natuibia vitu hapa vya viatu na ninapoza kwa wewe. Ulitaka radhi, uliniomba kwamba nisubiri na nikafanya subira na kusema mke wangu. Sasa leo naomba mke wangu nikutake radhi na uwe na subira na mimi. Niache mimi niende nyumbani kwa mimi. Nafunga mkono wangu. Unajua Waswahili wanasema isimalo lipo kama halipo laja. Lakini mimi nasema hivi katika Uislamu lazima kila kitu tuhakikishe kwa macho. Sio naelewa. Kaletea vitu vyangu. Lakini shehe, unavyokuwa unataja hilo jina la Hamidu, inabidi kidogo uvute moyo kidogo. Kwa hili lazima tunyoke. Lazima tunyoke kwa sababu kuficha ficha. Dhambi mbele Mungu. Mwenyezi Mungu huwa anampenda mtu anazungumza kweli wakati wote, hata kama kweli ule utadhuru. Mimi nitakwenda kumwambia Hamidu umeiba. Sawa sawa. Shehe, mimi naomba nikuache. Basi ngoja tukashughulikie na mama wengine, lakini taarifa umeipata. Changu nipo na fili bali ni aje Hamidu umeona msikiti nini kwa kilicho ile ile nyumba ibada kukusanyika mashehe sana kawaida sio nitakupigia baada yao babu hebu sikie sikie Hamidu mimi nitakaa nazo sawa lakini sitakaa nazo mpaka kesho ndio changu hapo sisi hapo pamoja usipara mmoja yako ni shanda ile kuchukua maelezo kuhusu ile sipori au sio kwa mele zaga nitaka kazi ya magetoni anaweza kaleta ngapo hapo ikawa uchawi ndio mimi nakwambia vipi wewe kaa nazo usipara mimi au sababu nenda kulala nenda kusikilizia nenda kuondosha mtangaza nikikumbuka ndo mimi nakupitia nitu nenda ndo nakuchezesha nenda kuchezesha afikia moja na kuna chaki sasa hapo na mimi wewe ufahamu wa mimi nini maana ya nini wakitusomea madini atujoi kwa baba sikisikali sasa bona yupo mafuo mmoja sio kuchagua kwa moja sio ndio sikichagua kwa moja kwa uchungu sana kwa na mtakalo baki basi ya leo hapo sema nini usije ukaona chicken yako sasa chaka chipikili na usahau kwenda kuoga baadaye wewe unajua mapesa na kesha sasa usilete sasa swala sio kusema mswala judgment alafu ushasema kushika baadaye nikuta mimi tu kama vipi njoo tukae nazo wote nyumbani wewe sikiliza mimi nimekwambia vipi au sio bwana mimi naenda kusleep ile kaka zangu na geuka au sio bwana afu nikigeuka tena kuchana shika moja na kufuta chaka kwa maana ya ajali yake naona sema aje kwa baridi basi wewe kama basi mwanangu bora kwa kama unajishwa unachagua mwenyewe kwa kunyashwa kwa pili ndio hivyo basi unaona. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za nyumbani? Alhamdulillah, habari za hapa? Nzuri, karibu. Asante. Ngoja kuleta. Hapana, hapana. Na mvua ilionyesha dada. Nimekuja mara moja tu. Lakini swala la subuhi hukuja. Hani li swali. Ila baada ya kumaliza tu swali, niliwahi kwa sababu kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nataka. Sasa dada, ale msikitini kuna vifaa vya msaada na ufadhili. Speaker pamoja na mifano vimelipwa. Sasa dada usio kaka hapa tena. Sasa kuja na dhana ipiga hapo. Sikia dhana, mimi ni msikitini hapa la hasha. Inabidi sasa uangalie sana. Na alipa bwana hisi kwa msikitini, mashehe pamoja na umu kwamba huyu mjomba wangu Hamidu. Kila mdomo mtu atamka hivi. Nami dada sikuweza kuwakatalia. Nikamwambia basi nisiwe mchukua. Shaka. Tangu kuna nafsi kushukuru kwa hiyo tu. Sana. Na dada, nina mimi mwambie. Na msikitini.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلن تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون يا حميد wewe ni wa motoni wewe ni wa motoni wewe ni wa motoni ya حميد wewe ni wa motoni wewe ni wa motoni Mama! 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 Una nini?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama. Kwani mimi mama nimekufa mimi? Ungekufa ungekuwa hapa. Mama. Hakuna msiba mama. Hakuna msiba wowote mwanangu. Na mjomba yupo salama mama? Yuko salama kabisa. Mama. Mimi mwanao mama. Mama mimi mtoto wako. Uliniweka tumboni kwako miezi 9 mama. Ukanipatia taabu. Ukanipatia uchungu mama. Na mpaka kunizaa. Lakini ndio ilisababisha mama kukutoa machozi katika macho yako na kububujika katika mashavu yako. Mama. Nikukosea sana mama yangu. Hila mama leo niko mbele yako. Kuomba msamaha wa dhati mama wangu. Naomba unisamehe mama. Nimekuwa mkosefu mimi katika kijiji hiki. Mama. Nimewakosea majirani zako. Na kukutia aibu kijiji kizima mama wangu. Lakini leo napiga magoti mbele yako mama wangu kipenzi. Na kuomba msamaha wa dhati. Mama, na natubu mbele yako. Pia mama naitaka toba ya kweli mama. Mama mimi nimekosa. Na hakika hata Mungu wangu nimemkosea na ndio maana amenikumbusha katika hili mama. Mama naomba unisamehe mamangu. Mama. Mama. Na leo ni siku nzuri sana kwako. Ndio mama. Leo ni siku nzuri sana kwako mwanangu. Mwezi umeandama. Ah? Umetubu siku nzuri sana. Ah. Alhamdulillah. Mama. Niombe msamaha kwa mjomba. Niko wote niliwakosea mama. Nimekuwa mkosefu kwa muda. Lakini kwa sasa naomba nirudishe maisha yangu. Nikabidhi maisha yangu tena kwako. Na kwa Mungu wangu mama. Mwanangu. Mama. Naomba niambie ukweli. Na vile vifaa vya kule msikitini. Hey mama nimechukua mamangu. Mama nimechukua lakini bado vipo mamangu. Na virudisha sasa. Sasa yote mdaote mama. Na virudisha mama. Na virudisha mamangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Nimefurahi sana. Sinione nalio kuona nalia. Kwa nimeumia. Nimefurahi mwanangu. Nimefurahi mno. Kwa leo umetambua Mungu yupo. Hamidu wangu. Nimekusamehe kwa moyo mmoja. Mama. Naomba uniombee msamaha kwa majirani zako. Mama. Najiona nimezaliwa tena. Upya mama. Eh? Mama. Kwa ule uchungu mama. Eh? Kwa kunibeba tumboni miezi 9. Mama. Nimekumbushwa kuwa mama yupo. Na ana daraja kubwa duniani mama. Na ndio Mungu wa pili duniani mama. Mama nisamehe mama yangu. Mama nisamehe mama yangu. Mama. Nimetubu mama. Kosa mama yangu. Mama. Nakuahidi mama yangu. Sitarudia tena jambo lolote litakalo kufanya likutoe machozi mama. Mama. Sitagombana na mtu yoyote yule mama. Nakuahidi mama yangu. Nahitaji msamaha wa dhati kutoka kwako mama. Mwanangu. Sina kinyongo na wewe. Asante mama. Nimekusamehe kwa moyo mmoja. Asante mama. Mama wangu asante. Mama. Nitakupeleka kwa mjomba wako. Naye ataendelea kukuelekeza. Mama asante. Ama kwa hakika wewe ndio uliniweka tumboni miezi 9 mama. Mateso yangu. Chungulio sikia pindi mama unitoa. Ndiyo Mungu alifanya kunionyesha kwa nimekosea mama. Mama nimekosea mimi. Mama sio nini.
Dada huu ni Hamidu au macho yangu tu? Haswa. Kwa ulimi wake natamka leo kwamba asalamu alaikum. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hamidu leo ameamua kutu. Kaka Hamidu ameniomba msamaha. Na mimi nimemsamehe kwa moyo mmoja. Kaona hapana aje na kwako. Kaka ninaomba mwenyewe. Ili tufanye dada, ama kweli mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu uzinduliwa katika dini. Njoo kapendwa. Baba. Njoo. Usipige magoti. Maana kupiga magoti kwamba utapiga goti wakati wa kukunja kwenda kusujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yako hii. Unaanza na goti kwanza, hapo mwenye kusujudu. Usipige magoti. Yesu. Inshallah. Al-Fatiha.